Ninanukuu kutoka katika kile kitabu cha Warumi sura ya 12 aya ya 21. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Biblia inatufundisha kanuni makini kabisa inayoweza kuleta furaha katika maisha yako na katika jamii nzima. Mara nyingi tumedhani kwamba mtu akikufanyia jambo baya na wewe ukamrudishia jambo baya, umemshinda. Umepata ushindi kwa sababu kile alichokufanyia na wewe umemfanyia kitu kile kile. Alikuletea machozi na wewe umemletea machozi. Lakini hebu naomba ulitafakari jambo hili. Mimi ninaungana na maandiko matakatifu kwamba unapolipa baya kwa baya unakuwa hujapata ushindi. Kinyume chake unakuwa umeongeza kushindwa. Na angalia, kama mtu akipasua kioo cha simu yako na wewe ukapasua kioo cha simu yake, wewe unapopasua kioo cha simu yake umeongeza idadi ya simu zilizopasuliwa. Mara ya kwanza ilikuwa imepasuka moja, sasa ulipolipiza kisasi zimepasuka mbili. Mtu amevunja kioo cha gari lako, hilo ni gari la kwanza limeharibika. Wewe ukivunja kioo cha gari lake, hayo tayari ni magari mawili yameharibika. Mtu akikuletea machozi na huzuni katika moyo wako, huyo ni mtu mmoja kaumia. Lakini wewe ukimlipa yeye machozi na huzuni au kumfanyia jambo ambalo litamfanya ajisikie vibaya, tayari hao ni watu wawili wameumia. Ninakualika kubadili mtazamo na mtindo wa maisha kwa kuanza kuishi kanuni hii makini ya Biblia inayotufundisha kuushinda ubaya kwa wema. Nasikiliza, unapojifunza kuachilia mambo, unapojifunza kusamehe, unapojifunza kutokufanya mizozo na watu waliokufanyia vibaya, kulipiza tusi kwa tusi, baya kwa baya. Unapojifunza kusamehe, unawaachia watu wengine huru kutoka kwa makosa waliyoyatenda, ili baadaye wewe hapo ugundue kwamba wewe ndio umewekwa huru kutoka katika gereza ulilokuwa umefungwa ndani yake. Gereza la huzuni, gereza la kujisikia vibaya, gereza la hasira, gereza la kinyongo, gereza la kulipiza baya kwa baya na kuongeza huzuni. Twaweza kupunguza wingi wa matatizo, twaweza kupunguza maumivu duniani hapa, twaweza kuzipunguza hasara kama tutajifunza kuishi kanuni hii ya kulipa jema kwa baya badala ya kulipa baya kwa baya. Ushinde ubaya kwa wema. Wema una nguvu ya kushinda ubaya.